guys, welcome to this one. Unaona hiyo ghorofa iko hapo mbele hiyo. Hapo ndio tutalala na tuko kwa beach na stable ndio. Just a walking distance. Dakika mbili uko pale, ukichoka unakuja kwa beach. Haki Mombasa wewe. Na hizo ndio hizo boat. Ndio hizo hapo hivyo. Tunapiga round tu hapa saa 2. Tunataka kurudi Nairobi by the way. Hatuna kazi huko. Tunataka kuja kuwachukua sasa mkuje mpige sherehe hapa. Imagine tunakaa hapo. Unashuka chini kwa ghorofa, yoi.